السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. Katika miongoni mwa tangafu za Mwenyezi Mungu, katika shaairi za Mwenyezi Mungu, katika kujulikana wewe una ucha Mungu, ni kuweza kutukuza masiku kama haya. Na miongoni mwa kutukuza masiku kama haya, kama ulama na fukaha walivyotuelezea, masiku haya yatakikanwa zaidi mtu akifirisha kufunga kuanzia mwezi wa kwanza kuandama mwezi mwanda mpaka siku tisa kuwa ni mwenye kufunga siku kama hizi, kwa sababu kuna ubora mkubwa na kuna fadhila kubwa. Bali ulama katika kuelezea wakasema masiku haya ya mfungo tatu ni bora kuliko masiku ya mwisho wa Ramadhani, kuonyesha uzito gani. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kutuonyesha kwamba ubora wa masiku haya miongoni mwao ni kufunga. Kana sallallahu alaihi wasallam alikuwa mtumi sallallahu alaihi wasallam yasumu ashura, alikuwa akifunga siku ya ashura wa asharata wa tisata min dhilhijja, na akifunga siku tisa za dhilhijja. Hii ni kuonyesha na mengineo katika saumu ambazo za Jumatatu, Alhamisi, ayyamul bidh zote akizifunga mtumi, lakini tupata mahallu shahid kwamba mtumi sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga hizi siku tisa za mfungo tatu. Kwa hivyo kama Muislamu, kama mu'min, kama mcha Mungu, kama mwenye ikhlasi, upendao tangafu za Mwenyezi Mungu, upendao khairi, patiliza masiku kama haya kuanzia mwezi ukiandama paka siku tisa, siku ya Arafa uweze kufunga, na ili uweze kupata msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwani saumu ni kinga ya kila maradhi, ni kinga ya maasi, ni kinga ya kila kitu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufungamanishe na siku kama hizi, na atuwezeshe na atupe taufiki kuweza kufunga siku kama hizi. Mwenyezi Mungu atujalie. Minal ladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina al-haqa haqa warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.